Naiza, tunaweza kufikisha mpaka 1,000 shillings. Inawezekana, tunaweza fanya hivyo. Pili ni mambo hiyo tumesema mambo ya input ya chakula. Ya ngombe, ya kuku, ya mifugo yote. Kuna kitu huko nje. Watu ambao wako na pesa kutuliko nchi kama Marekani, Dubai na kwingineko. Ile chakula inaitwa GMO, waliruhusu kitambo. Sisi tunajifanya ndio tutakufa mara mbili. Wacha turuhusu hii GMO, bei ya chakula ya ngombe, ya kuku, ya mifugo yote iteremke chini, tuone nani atakufa. Na unajua hii maziwa ikipelekwa pale kwa deli inapimwa. Kwa hivyo kama kuna shida tutajionea sisi wenyewe. Kitu kingine hii maneno ya sukari. Mimi nikataka kuomba makamu wa rais. Hii story ya subsidy, mimi nimekuwa kwa kamati ya budget miaka mingi. Kila mwaka tunaongea mambo ya write-off. Write-off. Mimi ningetaka kurecommend ya kwamba hii sukari, kampuni ya sukari ya Nzoia, to write-off ile deni iko nayo. Halafu, after writing off, ikuwa diyo write-off ya mwisho, kutoka hapo, tupatie Rusaka, to transfer ownership ikuja kwa serikali ya Bugoma. Kama Rusaka ataka kuyangusha, iangusha na mtoto yao. Sisi watu wakatundu tunajuaje mambo ya sukari bwana. Sisi sukari ni ya kukunywa. Hatujui ingine ya sukari. Mwisho nikimaliza. Miongee na nyinyi watu wa Western. Unajua every time Kenya is due for a revolution. Watu ya Western na sana sana watu hapa Bugoma. Nyinyi mnakuwaga kwa frontline. And I want to tell you something. We are in a revolutionary movement. Ya kujikomboa kutoka kwa wale watu ambayo wanataka kutukalia forever. Na mimi ningetaka kuomba. Sisi kama watu wa mlima, mshaona watu wa mlima wamesimama bima bila wamesimama. Unajua sisi ndio tuko na kikombe ya ukabila. Na hiyo kikombe tumekataa. Tunatafuta yule mtu anataka hiyo kikombe. Sisi tuko katika serikali ya Kenya kwanza, tutaunda serikali, tumusebuliwa, tumenyanganywa makazi huko bunge, tumetishwa na KRA, tumetishwa na anti-corruption, tumetishwa na DCI, lakini tumesema lazima tukomboe Kenya. Mimi swali ni hii, obana babu kusu, mutakuwa na sisi? Mutakuwa na sisi? Tutaugana pamoja? Tuonyeshe wale watu ambao wanafikiria Kenya ni yao, kwamba Kenya si yao? Tunakubaliana? Mimi naona hii serikali tutaiunda hapa. Na mimi siamini, unajua 2017, tulizunguka hapa na Didmas. Hata tulipiwa mawe hapa Chwele. Nikainamisha kichwa, niliamsia hapa le Mayanja. Lakini nikiangalia vile hiko, mimi naona mambo sasa iko sawa. Iko sawa, sasa tukubaliane. Na Didmas nikuambie, anasema tulikuwa tunakunywa pombe na yeye. Ate sasa hanipati nimekuwa mdosi. Nikuacha niliacha, unasikia? Na niliacha kwa sababu, huko kwetu kuna watu wengine wanakunywa pombe kuniliko. Sasa nikona ni waondolee competition, sasa nikawatia wale wengine huko waendeleo na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi simu na najua vile nasema. Na nikisema ya kwamba tutauda hii serikali, tutauda serikali na Mkikuyu atakuweko, Meru na makabila yote tutakuwa hapo. Na tutaendelea hii Kenya mbele. Na vile tutafanya hii Kenya. Tunajua mimi nimefanya kamati ya kumwalika Uhuru Kenyatta nyumbani. Welcoming committee. Na mimi ndio chairman. Kwa hivyo nataka kuhakikishia, after 92 days, Uhuru anaenda nyumbani. Na hata haenda peke yake, wataenda na yule mzee mwingine. Sasa unaona, huu mzee ni mtu, nyinyi ni watu wa ajabu sana. Kila wakati, mnachaguana. Juzi, Wetangula hapa alikuwa minority leader huko Senate. Akanyanganywa, akapewa Urembo. Sili sawa sawa? Rafiki yangu wecheza pale, hapa Mumias. Alikuwa waziri. Akanyanganywa kazi, wakaweka yule wa education, Magoa, wako na Tuju, wako na Omamo, 3 ministers from county ya Siaya. Jameni, kwani mlikosea nani? Hata juzi sasa, mtoto yenu huko timu Wanyonyi Nairobi, amenyanganywa. Unajua, katika Azimio, the only investment inyi Waluhya mkonayo, ni hile wiba inaitwa leo ni lero. Hamuna lingine. So, nyumbani kwenu ni hapa. Mukae ndani ya serikali hapa. Tunasikizana. Mutaunga mkono. Tunyorosha watu. Tuwapeleke nyumbani. Hebu nionyesheni kwa mkono. Asante sana.
Na sasa ni furaha yangu kumwalika speaker wa